Bwolekene kutugendo kulaba Skills TV, your family friendly station. Chukati John 316 Productions abazinya film uruwe chitiwa cha katonda. Ate John 316 Film School Foundation abate endeka abana bagendo kweza katonda kukita mkuzanya film. Ka film baka isa very poor how katulekiraba akazanyi. Zubaga manaka bidi poli nagena kuzanyiranga mase. Nama yaza kezi ya Lucy agena kuzanyanga lindo. Zubaga mwili Johnson agena kuzanyiranga mugaga mukana akatanika. Watutanikira yali yali kusimu. Anze, mada nchari waka. But in few minutes. Wabula mdachi kantono. I'll be at the office. Nindo kuwa ndiku office hao. Chaka wale wa mkubidesi mga liku office. Okay. Kale. Kale. My secretary as I come. Bwile ne secretary hao nga wenzija. Yeah. Aliku simu, kale. Laika mada nchari waka. Wabula ku office ba mweta kwa wale wana abatuse. Naba mulindi didi. Akana nabaya kaingira bwati. Ano waliwo mchale yatuka. Iyo mtu abadde yakatuka atoli ne yegalira. Mugagga gwemba denda bila dalanga ali wano wabweru. Onona azina icha kamweta aga te ya mulumbye waka. Ano yesela obuta konkona. Kukula wano wabali kukabalaza. Cheka nembera jali musinu nji nyo chili yao. Bisere bisingo lumu mtu wabaita mumbere yo muliro umanya mango boso bolo mula bano tegera. Akana mukasira katino mugagga yali afunye ngatoze. Agenda kwetegeza ku rubalaza. Trash. Babi nebisasiro. What do you want? Kati chicho yagala. Who even told you to stand on my... Yani ya gambio bidewa nukabalaza kange. Mkazi watu ya imi lida. I don't want poor rats. Nisagala messenger. Makaga ngenate. Chaka umanyi mwavu. Genda na hili. Masoni. Antiba nesebo sababu musa asire. Silike hili. I speak and you also speak. Njogeda na awo yogeda. Antiba ansonyi we. Genda nukati genda vano gede. Stop it. Chalo ratu kaga. Emu kwa nubani chicho liko chilekeda unawu. Chicho oko lakati. Hei kati tuwata nikadio kwa ndiza baga njibu yetuti. Anti wa mama damu. Insawo tuwa njide da kuruwa ba wange. Ha! Chala genzo kutuka ngembele liwa sinjangu. Look at you! Mwami nga gaono mwavu nga chikumutu nuli. Anti bani mkwa nuli kira awo. What image are you showing? Chifana nchichi wala ga wanu. If you were her, I believe you'd... Singoba deye. Nizikize na uti wande wa gade kui sabo. Singoba dozo yedi yaba antaba inzo kui ambako. We are born again. Ngofude kui bane tulibaloko. Reflect the image of God. Tute kwa kulaga chifana nchia kukatonda. So shibu chai. You. Gwe. Do not remind me. Saga unziju kizebe to manjira. But still. Nii ya tine bwechibeda bwechiti yera. The company. Baibuli ya gamu. Shared with. Abantu wabera nabo. Basa wolo kuono na. Your economic standard. Aba kati gowozala wukubela nabavu. Ugena kubela nga bo. With the likes of Bill Gates. Waliba si jangaba Bill Gates. That rats. So she's in a message of church and Javungachi. My darling. Kwa mchala mkwa no. I'm not disrespecting your point of. Siti mpisa mama so gwengeli jobi nyonyo demu. Tronome 15:11. Nedi tronome 15 na kanyi leke 15 mkagamu. Who never cease from. Aba vutibadi lekeda ukubeda na mwe. I command you say. Eta Bible katonda agama anti atula gira. You shall open your hand. Nti mugulenga we mikono jamu. Brother. Mulabenga muyamba baganda ba mwe. Poor and your needy. Aba abavu. Na wali mbweta avu, bemuli na boku bitundu. Let's go to fire. Kono wade badamuwa, mechifu change chaku watu omulido. Buli chimune chisana u. Van got an accident. As he was going to. Ba wange ya waka benjenga agenda kola. Left with nothing. Te wali chetusigaza. My children. Ate sinja kula abana wangenga bayala. Nesi nonya wanyiza kusabiliza. Couldn't go anywhere. Evi gile biyange vya nungamiza kujeo. Nesi genda wantuo. Na kuwa mama nyimu yina kukusobozi. Omgaga no kuseka ya seka. We have too much. Kwa oroza fetu ina nyingi, eh? That we should help you. Tutekwa kuwela unga fetu kuyamba. Noliokola wa umasiru wano. My husband. Mwami afuka, mchali afuka minamaga abane mkwano. Look at the tears flooding from this lady. Tumuli ya amaziga. Aga kuru kutuwa kufa kumutima kwa mchali wano. Having family. Kwa uza kufamili yenja la. We don't have much. Sika nite tuina nyo. Half can be multiplied by God. Na ya katono katuina kitika solo kubisi wa mkatonda. Neka musangula amaziga gali kumutima. Tumuyambe. Mwami ya uli zensonga za omuchara. Jukira na baba lokole. Yalo woza mnalaba. Ah? If I'm to ask you. Mutufu mba wakusaba. Ever. Iti mwenyambe kuluno. Be. Na andi ba densaba. Please. Ntibambi. Behaviors, oh Lord. Sonyiwe mpisa zange mkama. Unwash me thorough. Onya alize dala bulu unji. From my iniquity. Ukuvambi bibi yange biona. Yaba daba ufutayagala kuwata gada nabu. And cleans me. Ila mkama nsebo ntukulize dala. Ukuvambi bibi yange. Amen. Amina. Awamu watayagala kuwata gada nabu. Kwa mchala mtufu wama neba za katona.
Kati madam. Tomorrow come at my shop and start. Nchaji yangu kuduka li yangu taniko kula nange. This will first call. Kansu yule waki nekana kisende ketugendo kuwa katono tukajia kusolo kuyambako. Tukajia kunyambako. Go, so find my husband. Bane kangene, sinikane bawang. Na haba anadabenga nina chenyezo bako ya mweba nyomu mweba liyadela kumu amikali. Fami wa mwede yoko na kantua katono tono. Hai nzo genda na kakatade mchikondolo. Tino mwami ya gabo mchalo genzo kujano nga nange mfuruma ngenda kumulimu. Kwa mchala nange ngenda kutekila tekila chami sana. Uno genda ukuda, ngeshi okulia chawe deda. Mukano kafiri mtu igachibane muyambeba na mwe. Amazima ganyini ya liyaba antunga baita mumbela sinti baga anokola. Ulinga business yali weri wa ula ya guwa. Umwami yali kubita anda wababu benjo wa mruwade. Nga baba gendo kujajoli. Bachi manjinti guwa kilio inakaka tono tono kwa inzo kolo kulaba nguba yamba. Inze wante mbula mbwe nkola gema sima abo Luganda. Enjili jengu ya nange yu jengu la. Atena nge mkama nampa aba nyamba kwa wente wensobu doku wangula. Sime noti musamfu musamfu bili. Nkaga munya. Kumi insamfu muenda. Oba noti musamfu tano nya. Kumi na tano. Kumi na nya asatu muenda. Iligu etago kutufuna. Nga wajindika nuka wadeka.